tumekubaliana kuanzia leo sisi wote viongozi wa kutoka jimbo la Pwani tutaimarisha umoja wetu immaterial of our political affiliation. This therefore means that you may come from whatever political party that you come from, lakini sisi kama jimbo la Pwani tumepitisha leo tutakuwa na umoja wa kuunganisha viongozi wetu wote katika jimbo la Pwani on what you may call unity of purpose. Na vile vile tumekubaliana that kwa sababu sasa hivi katika kaunti ya Mombasa kuna mazungumzo muhimu yanaogusa bandari ya Mombasa na mazungumzo ya privatization ama concession ya bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu and possibly hata bandari ya Shimoni and any port that will ever be created in the future in our region. We have decided we will seek audience with the president to engage constructively in a manner that the people of coastal region wawe na msemo katika rasilimali yao.